That was Swako Swale giving us their TBD. Sio Swale, Swale, Swako Swale. This one. It's okay. It's okay. You understand anyway. Yes, giving us TBD over there. Yani, you need to work hard. You gotta work hard. And we'll be talking to him. Atakuwa anatuambia yani nani anachukua mtaa gani, what he's bringing for us and more. Sindio? Kuvipi lakini? Unajua kijana ananichekelea, jua anajua Kiswahili yangu. Inatokanga nje sana. Kama hii. Ametoka Mombasa. I get anxious. Anyway, kindly introduce yourself kwa guest audience yetu, uambie umetoka wapi, unaitwa nani na majina yako. Mimi naitwa Swako Swale. Jina la losani la stage name, la real name katika ID ni Swale Mwasi. Yeah. So natoka Mombasani Kisauni. Okay. Naam. Umetuambia Swako inamaanisha nini? Swako ni kuwasafisha. Oh, Swako yani. Swako ni kuwasafisha, kuja kuwasafisha. Nani unasafisha? Eh? Nani unasafisha? Kusafisha zile ani tabia mbaya mbaya. Kurekebisha ni okay, nimepata. So umekuwa ukifanya muziki for how long na imekuwaje kwako? Sahii ni more than 15 years sahii. More than 15 years? Yeah. Are you serious? True. Mimi nilianza muziki nikiwa primary 2004 huko. Naam. Yeah. And then imekuwaje for those 15 years? Na mbona hatujaona project mob kama ni 15 years? Niko nazo, sikuwa na changamoto ya studio, video, nini, ushaona. Hizo ndio zilikuwa changamoto. Yeah. Lakini project niko nazo kibia. Hizi projects, umezifanya, zikakaa ama? Ziko ambazo nimezifanya zikakaa. Yeah. Na kuna zingine, sasa ndo nimehamasisha kuzitoa pole pole. Umepata challenges gani as you are trying to do music in the last 15 years? Ama professionally, other than financial challenge, of course. Ni historia, mambo na kumaketi muziki wako, kusukuma, kupata zichezo katika radio, shona, kwa TV. Yeah. Hiyo ndo ilikuwa changamoto kubwa sana. Na bado pia kujibrand, shona. Yeah. Yeah. Unajua wasanii wengi wakikuja hapa, challenge kubwa inakuanga hawakuwa na pesa. And then ingine major ni wanapatana na promoters ama watu wanawadanganya that leta 2000 unikupeleke circuit show nini nini vitu kama hizo. Umpatana kama hizo? Mbona promoter anadanganya? Ame studio umepata producer anakufanyia song but hakupati. Umpatana na challenges kama hizo? Mimi nasema watapeli. Unio producer nishapatana naye, nishafanya naye ngoma, yeah. Lakini ile story ya kumalizia mastering yangu anakuweka ni unakuta ngoma zimeketi hapo studio hazijamaliziwa. Yeah. Sasa uwezi chukua demo ukapeleka kwa station. Ama ukaiwakia ukafanya video. So kama hiyo naweza kusema nimepitia. Alafu kitu kaiyo ikihappen, u producer of course ni watu wengine ana focus na wao. Ama ni tu kazi yako atakufanya? Saa ingine wezapata na focus na watu wengine. Ama saa ingine tu wezapata tu ni ile tu labda deshi kufanya kazi yako juu. Uwezi jua pia anafikiria nini. Ya labda ataki pia uendelee, yona labda uko na uwezo lakini ataki kumushikane. Yeah. Ojua lazima kuna timu waka hapo. Kama kuna timu hakuna kitu chamano umefanya hapo hivyo. Umesema kuna projects mingi zenye the upcoming, sindio? Yeah. Zenye sasa unataka kuzitoa. Kama gani hivyo zenye tunaga? We'll be talking about inaweza in a few minutes. Pia uweze kuperform, but nini ingine unafanya? Mie naweza sema mie sana 24 hours niko tuka mambo na studio tu. Yeah. Nijikatu mambo na mziki. Okay. Na mziki yako ni nani una inspiration yako una draw kutoka kwa wasanii kama wa gani? Kenya, nje ya Kenya? Mimi naweza sema inspiration ni maisha yangu, vile napitia ni ina inspire. Yeah. Ina motivate hadi ndo na tunga hizi project. Pia naangalia life vile ambavyo inaenda katika society pia. Unapata idea unaona? Ndio unapata idea natunga na natoa project hapo hivyo. Okay.
So tell us a bit about Inaweza, concept yake ilikuwa nini na wale wasani wenye umefanya collaboration na on that song, na mbono uliwachagua? Inaweza ni idea tu mimi nilikuja tu nao ika nilipoipata hiyo idea, producer kanisikia yaitwa ni producer Adric, Tim Adric, aliposikia kaifila kanitengeza hiyo beat. Na hiyo idea ilikujaje ni getting ka idea kanikujia nikasema kama mtoto ameweza hivi. Vile ameweza tuoje kabini nimetunga tu hiyo nikasema ni pia ta, kama uko na kipaji talanta ama unazichapa kazi imeshawe mewe imaanisha ati ni mrembo ani pia katika kipaji chako ukiona kinaweza ama talanta ama timu yako ni kufika malengo fulani yatimie pia imeweza. So ndo kakuja na hiyo idea akatunga biti kaifeel chorus nikabidi tu nimemwachia Rich Music akaipiga afu yeye pia producer akafeel pia anaweza kuingia katika hiyo project akasema tu imeweza ndo project akuja hivyo ikawa imeweza. Na imeweza kweli. Naam. Okay. Na ulisema umetoka Kitauni na most of the artists wa kutoka Mombasa. Inafika time wanatoka Mombasa. Naam. Wanakuja huku kwetu. Mm. Hiyo ndio intention yako? Si intention yangu. Jamii hata mimi kukuja mara kwanza nikikuja ni kuja tu kwa shule. Yeah. Nilisoma huko Nakuru Seko. Mhm. Asa wakati nikisoma mwalimu wangu ambesa yeye ndo mdhamini wetu. Kwa hiyo studio Spec Music alisimamia. Mimi nilikuja kama mwanafunzi lakini nilikuwa na kipaji akaona nina uwezo akanikana nikifunga shule na nipeleka studio. Na rekodi nikishule kufungula mimi na mambo na show. Nikifunga naenda zangu studio sana nilikuwa na balance. Hata ndio hivyo yani mimi kitu iko sikuja kwa sababu ya muziki nikuja kwa sababu ya masomo. Yeah. Lakini pia nilikuwa na kipaji kana na balance zote mbili. Ndio ikakuwa hivyo. Okay, sawa. So tumesema what's next after imeweza? Tarajia tu vitu moto zinakaa. Yeah. Noma sana. Kali. Zaidi. Kuna mtu mwenye una work na yeye tunafaa tujue. Tuna kina Jonao manager wangu. Kuna Spec Music mwenye director to Sam Jim the Marvelous. Na producer Timeless na Tim Adric. Okay. Hao ndo tunakuwa nao as my team. Yeah. All right. So parting shots tukimalizia unataka kuambia kama uko na shout out na maybe we inspire wasanii wenyewe wako huko nje upcoming. Mimi naweza sema kama kijana uko na uwezo wote yani either talent yote ya football, muziki ushaona. Yaani uwezo wote ambao uko nao wewe jaribu vivyoote vile ama kama mzazi uko na mtoto wako anakuwa tu na kuna uwezo fulani wa kipaji encourage umsupport yani. Na hatimaye uwezi jua masomo yanaweza kusaidia pia kipaji kinaweza kusaidia zaidi uwezi jua mipango ya Mwenyezi Mungu shona. Watu wazidi tu kujituma kupambana na maisha na kila kitu kitaweza. Okay. Asante sana kwa come through. Mimi pia nashukuru. Mimi pia. All the best in your music. Amen. Na iweze, izidi kuweza, si ndio? Kabisa. All right. So up next is Swako. Swako Swalo anawasafisha na anawafunika. Imeweza.